Tuko ndani ya Platinum Royal Enterprise manze. Raha tujipe mwenyewe manze. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Vitu upcoming, vitu moto moto pia. Ati mtu anasema ati hapa Nakuru maisha ni kugumu. Leta mtu ura bwana na kuambia maisha si gumu hapa Nakuru. Maisha ni rahisi. Unaona? Ati mtu anasema ati maisha ni gumu hapa Nakuru. Vile nakula. Hello. Sasa niko Nakuru boss. Nakula mtura. Ati wanasemanga hapa Nakuru maisha ni ngumu. Yule nimekula mtura wewe unikadia tena, unikadia tena. Jap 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 jap. Maisha ni rahisi, leo nimepata msara, baka nipatie mwili yangu pole. Mwili yangu imenisaidia, imenisaidia. Ndio watu wanasema, bwana unikatie mtura bwana, wewe. Unikatie mtura bwana. Hiyo ni ngapi? Mwili wewe, mwili mbili. Ona, tunakuambia. Hapa Nakuru life ni mzuri, nimekunywa pombe ya 5000, nimekula mtura ya 3, ongeza nyingine iwe 40. Mbona unakuona kama unatamani? Unatamani, unacheka ni. Kula ya tena hapo, kula ya tena. Baka. Nawaambia hapa Nakuru maisha si ngumu. Mtu anasema Nakuru maisha ni kugumu. Kugumu ya mamako. Aenda jaribu mbele. Nakunywa zile expensive vini ya 50. Sasa inataka tena kuenda kuingazia pombe. Unikatia tena mbele. Kayo mpereke. Shika yu. Sina hata pesa. Mpereke. Sina hata leta kesho. Eh? Hey boss, umeniletea zile imetoa. Sawa sana. Leo nimepata mshahara bwana. Watu wanasema hapa Nakuru maisha ni kugumu. Si umeona hii ni ngapi? Eh? Unaona hii 1000. Nimekupatia 1500 ndio hii. Sitaki change, naenda zangu. Hapa Nakuru maisha iko sawa, mimi naenda. Kwa herini. And that's how it ended, manze. Friends, make sure you subscribe to our YouTube channel. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Links ziko kibao. Tumezi overflow huko ndani ya yote, ubiote, kote kote. Make sure you subscribe to our YouTube channel, manze. To support kwa kusubscribe.